imedhihirika Hon Raila Amolo Odinga na msafara wake walitupiwa mawe. Lakini hakuna mahali msafara wa DP walitupiwa mawe. Hivyo tutajua ushari watoka wapi. Misafari ya DP inakokwenda hakuna aniwarushia mawe. Lakini tumeona msafara wa Raila Amolo Odinga wametupiwa mawe. Kwa utajua ushari wa kuvunja amani ya nchi umeanza kutokea upande gani. Na tutatoa onyo kali kwa upande huo. Sisi wa Kenya tulitosheka na vurugu la 2007-2008. Usiturudishe huko wewe. Wewe warusha watu mawe. Raila pia Kisuma na watu wake. Kila mkoa mheshimiwa Raila, mheshimiwa Uhuru ana watu wake. Na wata kwenda huko kuomba kura, na wapigwe mawe. Kwa hisani yako. Onya watu wako na wewe unayekoma. Hatutaki demokrasia hiyo hapa Kenya. Kwa hiyo bwana Matiang'i, tushajua mshari ni nani. Kaa chonjo. Na uchukue hatua kali. Kitendo cha mheshimiwa Osoro aliyekuwa amekaa na makamu wa rais DP William Ruto kuenuka mbavuni mwa DP na kumpiga mheshimiwa Arati ni kitendo cha uoga, utoto, ni ukosefu wa heshima. You are setting a very bad role model, particularly to our youth. We are always saying our youth keep cool, keep quiet. Don't fight anyone. Be peaceful at this moment of BBI. Our youth are very much okay. But today you can see an MP starting violence, hitting another person in public. Mbunge mzima wewe unasimama, unampiga mbunge mwenzako. Unatoka kwa DP, unampiga mwenzako. Kadamu nasi. Sasa wewe Osoro, ukabunge paka chini. Kumbe una pumzi, kunafuru na corona. Moja paka chini. Ukaanza kuzirai hivi. Sasa wewe ndugu yangu Osoro, kama unajua uwezi ngumi za kichwa, hujenda boxing, mbona unajaibisha mbele ya watoto wako na mke wako na nchi nzima? Halafu you are setting a very bad example to the youth. Mambo ya mwenye mwenye hatutaki. Kwa hayo Waislamu ungeni mkono. Bila ya hivyo, mkipanda hii wilbaru mwenda kutupa kwenye jaa. Pandeni wilbaru, lakini mwelewe wilbaru ya parkia vitu vichafu kupeleka kwenye jaa. Na tunamwambia ndugu yetu, nenda na wilbaru kwa Wachina ukawauzie huko watengeneze mabarabara, uje nyumbani hapa kwa baba upewe kazi. Hatutaki fujo safari. Atakayeleta fujo twampeleka wenyewe Hegi. Haina haja Bensuda aje hapa, twamshika wenyewe tumpeleke Hegi. Kwa hivyo onya watu wako. Na sisi watu wa kuunga BBI ni watu wa amani. Hakuna fujo. Njoo hata Mombasa lakini usije na wheelbarrow. Ukija na wheelbarrow trust kwa sababu tupe baharini, hatutaki masala wheelbarrow. Watoto wamesoma, watu wampata gharama bwana. Unatuletea wheelbarrow unaturegesha wapi? Watu wa kwenye digital wanaregesha watu wapi huko? Hatutaki masala wheelbarrow. Labda utafute nembo nyingine na chama chengine, lakini wheelbarrow usisubutu kuileta Mombasa. Wallahi ukivileta kwa vitupa tupa baharini. Nenda ukafagie mavi ya ng'ombe huko huko. Kwa hiyo machache, Mwenyezi Mungu atubariki sote. Ndio masuala ya elimu tu. Kumekuwa na mfumo wa shule kutiwa. Ningependa kutoa ni kwamba serikali ijaribu kupunguza kwa day schools ambao nidhamu itaweza kuboreshwa. Licha ya moto. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nilivyosema. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Badi Islam,
chairman wa KEMNAK Kilifi County, kuwa rais achukue hatua kali kwa wale ambao wafanya kazi wapate angalau riziki zao, lakini usianze kuwasha moto ambao hautaruhusu. Tukushukuru Mwenyezi Mungu, ibariki Kenya, iwe na amani, tuwe na subira, tusubiri.